Bali. Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji Mtaji Kipaji. Gwiji la Vipaji, siku ya leo nataka nikuonyeshe jinsi gani ya kusuka nywele ya mkono, mtindo huu ambao unauona. Na huu mtindo ni ubunifu wangu. Hivyo ndugu mtazamaji, kutazama video nzima ya msuko huu, na kuomba bonyeza linki nilokuwekea kwenye maelekezo ya video hii. Na kuomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante, tukutane wakati mwingine.